Na karibu tena mtazamaji. Muungano wa NASA una takriban saa 8 kabla ya kupoteza nafasi ya kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya Rais Uhuru Kenyatta mahakamani katika mahakama ya juu. Mnamo Jumatano, kinara wa NASA Raila Odinga alisadiki kuwa watakwenda mahakamani kusuluhisha mzozo kuhusu hesabu ya kura za urais kama ilivyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Matokeo ya uchaguzi kulingana na IEBC yalimweka Rais Uhuru Kenyatta mbele sio tu kwa idadi ya kura bali pia katika uungwaji mkono katika kaunti 35 alipata zaidi ya 25%. Raila Odinga naye akaibuka wa pili kwa idadi ya kura na kupata uungwaji mkono wa zaidi ya 25% katika kaunti 29.